siku ya leo kwa ajili ya maandalizi ambayo nimetenda. Nimefika mahali hapa maana Madam OCS wa sub-county ya Mkuyuni alikuja kwa Boma na kanieleza ya kwamba mkubwa huku county commander ananihitaji tukue na mazungumzo naye. Na nikasema ya kwamba nitakuja, na leo nimefika na nimeshukuru Mungu maana palipo na wasee habari kikichambo. Maybe unatarajia yapi kutoka kwa kamanda wa polisi? Kulingana na hali jinsi ilivyo, najua ya kwamba maongeo kutokana na Mungu mwenyewe, maana Mungu hujalia mwanadamu maarifa na ufahamu na hekima itokayo mbinguni. Natarajia mema maana ni kazi ya Mungu. Amina. Maybe unaitwa Yesu ama una majina kamili? Ni Yesu wa Tongaren. Kumbe hivyo. Sana. Tumeona wahubiri wengine wakiweza kukamatwa kama vile Pastor Ezekiel Mackenzie. Unadhani kwamba siku ya leo umeitwa kwa sababu ya uchunguzi kama huo? Asante. Kulingana na wahubiri wengine, chinzi hali imekuwa, ukisoma kitabu cha Mhubiri 8:5 nasema ya kwamba yule anayefunja sheria atakapiliwa na mkono wa sheria. Sasa yule washaka hola tayari alifunja sheria, maana maandiko yenyewe nasema ya kwamba katika kitabu cha Kutoka 20 kuendelea kulingana na amri 10 usiue. Iwapo kuna hali ya kuua ni hatia kubwa hata machoni pa Mungu na machoni pa sheria ya nchi. Na wakati nimeingia mara hapa nimekusia Pastor Isaki alipia hali ambayo amekumbana nayo pia, nami hapo pia sitamhukumu maana najua ya kwamba neno la Mungu ndilo litakalo hukumu wanadamu. Siwezi mhukumu Pastor Isaki na kuchunguzwa si makosa. Nami kuingia mara hapa pia nikichunguzwa haina shida maana Yesu ni njia, kweli na uzima. Nami wakati nimetumwa na Mungu kuelekeza wanadamu katika maadili ya Mungu na kuenenda kulingana na kitabu cha sheria jinsi maandiko yalivyo. Maana Yesu ni uzima. Lakini yule aliyeyatenda yale kule Shakahola ni mauaji, maana wesi kuweka watu wafunge mpaka wafe ndiposa umuone Yesu. Nami nilikuwa nasema sange waleta waone Yesu eneo la mahariki Kenya. Maana unajua kitabu cha Waebrania 9:27 inasema ya kwamba mtu hufa tu mara moja na kusimama mbele ya hukumu. Na iwapo aliwatanganya na wamekufa tu mara moja, tayari nafsi zitaenda wapi? Katika maangamizi. Maana hayo yalikuwa ni maelekezo potofu. Si sawa na sheria ya Mungu, si sawa na sheria ya nchi pia. Kwa sababu umeweza kuitwa na maafisa wa polisi hili, ikiwa sheria itachukua mkondo wake na wewe ubaki hapa siku ya leo, itakuwa vipi? Hilo swali ndugu umeniuliza mara mingi sana. Hilo swali umeweza kuliuliza kabisa ukirudia. Mimi najua ya kwamba kulingana na Mhubiri 8:5 sheria hushika wale walio na makosa. Huo mstari unasema hivyo. Mhubiri 8:5. Na labda tangu nianze kufanya kazi hii ya Mungu nikiwa na miaka 30, leo niko na miaka 42, sijawahi ona kosa ambalo nimelitenda. Maana hema ninaloliendesha ama meli ya Mungu ambayo inaiendesha kwa ajili ya maandalizi kwa ajili ya kisasi hiki duniani, ile hema linaendeshwa na chuo cha unabii. Hauwezi ukakosa pasipo kuonywa na Mungu. Iwapo kuna mtu ataenenda kinyume, kuna chuo cha unabii, kuna kio cha kiroho, Mungu ananena pamoja nasi hapa Tengeza. Nataka muenende hivi. Na Mungu siku zote anatenda yaliyo mema. Na labda ikitokea labda Yesu atongareni, ufikishwe mahakamani, umejipanga na mawakili? Asante. Umeuliza swali lingine nzuri sana. Hapo nitasema hivi. Huenda wakili wangu atakuwa jua na mwezi. Maana sina dhambi yoyote.
ya makosa kwa ajili ya wanadamu. Nikisema jua, nitawaachia kitendawili mcho mtatekua. Asante. Amina. Amina. Mgeni wetu ni mmoja, nilimpa mwaliko. Okay. Sasa tunaweza kuhoji mtu kweli ambaye na hatuja mwaliko. Wakenya wanajiuliza ni kwa nini Yesu wa Tongaren anaweza kuitwa na wewe katika ofisi yako. Wajua sisi tunaenda na mambo na ripoti za ambazo zinafikia polisi. Na ripoti ambayo inahusu inahusu wananchi na taifa nzima inapoletwa, basi sisi kama idara ya polisi tunaita huyo mtu ambaye anahusishwa akuja ajieleze. Hatujaenda pale, hatujatuma askari kuenda kumshika, lakini tunataka kumsikiza, na baada ya kumsikiza tujua hatua gani itakayofuata. Hebi swali moja, sheria Kenya inamhujumu Mkenya yote kutumia jina lisilo lake. Yesu wa Tongaren ni mmoja ambaye anatumia jina ambalo si lake. Je, mnaenda kuchukua sheria kulingana na mkondo huu? Na sisi tuna kitu ya mwanzo ni kuangalia kumsikiza huyu ndugu. Baada ya kumsikiza ndio hapo sasa kutakuja na masuala ya kipolisi na kisheria, tutamhoji kulingana na hizo njia. Kama kuna ufunjaji wa sheria tutamuelezea pia ndikuwa na ufunjaji wa sheria. Lakini wakati huu siwezi kusema kwamba kumekuwa na ufunjaji wa sheria kwa sababu tayari ni mahojiano. Katika nafasi hii ya mahojiano hautakuja kusema kwamba amefunja sheria. Ni mpaka tukue na mahojiano, na baada ya mahojiano ndio itatuelekeza ni hatua gani kama kuna ufunjaji wa sheria. Kwa hiyo saizi utaratibu ni ya mahojiano, tumalize mahojiano ndio tujue mkondo upi hii safari itachukua. Maybe sheria inasema nini kuhusiana na mtu ambaye anatumia jina ambalo si. Najua wataka zaidi mimi nianze kurukia mambo haya. Lakini mimi haitakuwa haki kusema kwamba ni kipengee gani katika sheria ambaye imefunjwa. Lakini katika sisi ni ile utaratibu mwanzo kwamba unaalika mtu umsikize mtu, baada ya hapo ndio utachukua hatua ya sheria useme kuna ufunjaji wa sheria. Lakini kufika sasa tutatupa nafasi tumuoji, alafu baada ya mahojiano mtakuja mseme kama kuna ufunjaji wa sheria. Asante sana.